dhambi na kulose. The only thing I love about you, ni warembo bongo mpona uza mautama on Facebook. I hope you get it, wanna speak this nigga umkileta suchu out of mind. You can mingle, you get it, my amigo, it's so simple. The rubber can dip, the boy give out, ni maringo. Ini timo moro, lord, up, cause the damn paka moro. Kija huku nda mayono, skia mpona jar. Nimekuja kuwa ocha tuna omu. Not the best care in, not the best up. Not the best at it, tuna rap man. Come with the police, I'm a jesh man. Tuwa changanya, changanya, kama vile pep tam. Niki come through, huko ni vituko. Kama Christian, na wapa mishusho. Mta acha rap, fanya sepetuko. Kama ni sulu, mta kunja juko arusho. Nima vega, tuna wako brief sapa. Nima vega, waka mbe brief sapa. The professor, tuni waki brief sapa. Na bila da, bado wina vuka mito. We are the Vikings, glasses, backing, trapping. Ita kuwa nasty, ya bloody. You got the rap, sana bado hapja nani. Matanda, madwanti. Rappos, corona, down in matanda and lightning. Yeah, hakuna matara, hujia mtume hoto. Toka enza za mugapo, njima yanga. Tuna wapu, nifo sapa, kwa hula moshi. Mwana vili, tushowasha. Mungu hipe kwenye loko, kwenye toke.